ni maisha gani ambayo ulikuwa unayasikia kabla ya kufika chuo? Yaani ulikuwa unasikia maisha gani yako chuo kabla ya wewe kwenda chuo? Maisha nilisikia mengi mengi, maana kuna wengine wanakatisha tamaa, lakini kuna wengine wanaelezea walisia wenyewe. Sasa ili ujue kama kweli hicho kitu ambacho kinazungumzia mitaani kipo, lazima kwanza ufike hapo chuo uone, je, zile changamoto ambazo walizitaja zipo. Kwanza kabisa nilisikia unaweza ukapungukiwa max 16 kati ya max 40 ambazo zinatolewa na mhadhiri. Unafanya siji wasilishaji wa kazi, unafanya assignment mbalimbali, lakini pia unafanya testi, majaribio ya kutosha. Mimi niliona ni max ndogo hizo, siwezi nikakosa, lakini mwisho wa siku nafika hapo unakutana na changamoto kubwa. Kugusa moja ni jambo la kawaida, kugusa mbili mwisho wa siku pia zero. Yani unaenda tu ile status usiwekee dash. Ukiwekewa dash kwa level ya chuo maana yake ni discontinued, maana yake unasimamishwa chuo. Hizo changamoto nimezikuta, lakini pia nilisikia kwamba kuna kula ukoko. Kwa kweli nikawa najiuliza sasa wanachuo wanaishije? Kama wanategemea kula hiyo mihogo pamoja na ukoko wanaishije? Ila mimi mwenyewe nilipofika hapo nakumbuka kuna kipindi nilishiwa mkopo, niliweza kula ukoko kwa kweli. Kusema ukweli niliweza kula ukoko kwa sababu ukishaona uchumi umeyumba, umebakiwa na 30,000 na bado kuna siku za kutosha. Niliamua kuweka oda ya ukoko, nikawa nafuata ukoko kwa mama fulani anaitwa Mama Ndumbi. Huyo mama in short kwa kweli anisaidia sana. Anisaidia sana kuhusu hilo swala la ukoko. Alinisogeza. Kuna wanachuo wengi anakusikia labda inawezekana kwa hawaamini unachokisema. Hebu wajaribu kuwaelezea picha halisi, yani mpaka inafikia hatua unakula ukoko. Picha halisi kwa kweli huko chuo vita ni kubwa. Kwa mfano vitu ambavyo vinashawishi mpaka mtu aanze kuingia labda kwenye mambo madogo madogo, kula vyakula visivyoeleweka kama kula ukoko, kula nini, ni mambo ya financial problem. Kwa sababu unakuta wengine tunatoka huko interior, wazazi wetu hawana hiki wala kile, wao wenyewe wanakutegemea wewe na wanavyokusomesha wewe ni kama wanawekeza kwako. Kwa sometime ukiomba leo 5,000 wakakutumia, unajitahidi kuitumia at least ndani ya siku 5, labda asubuhi na mchana unatumia jero, jioni jero, kwa siku unatumia buku. Hiyo 5,000 at least ikusogeza, kama wamekupatia Ijumaa basi uweze kufika hata Jumatano wiki ijayo at least, kwa sababu unajua sisi ambao tunatokea interior tunajua walisia wa maisha yetu. Sasa kama tunajua walisia wa maisha yetu, uwezo kakaa unaomba hela, kwa sababu unajua tangu hadi level za nyuma huko mzee alikuwa anashindwa kukununulia daftari hizi kubwa kubwa za elimu ya juu kidogo, kuanzia ordinary level, yani O level, kuanzia form 1. Mzee ukimwambia mzee nimeshiwa account, anajua account moja inaanzia 3,000 kwenda juu, mpaka auze shamba, wengine mpaka auze mazao. Kwa hiyo hizo changamoto tunaziona sana. Kwa hiyo unapofika kuchuo unajitahidi sana ku maintain kile unachopewa uweze kukitumia kwa kiwango kinachotakiwa, sio kukitumia mshagarabagara. Mwisho wa siku unafika huko unaanza kuwasumbua wazazi. Maana kwa mfano sisi ambao tunatokea familia za chini, mzazi unavokaa na muombaomba hela, hata ukimpigia simu anaona huyu sasa tena ameanza huyu. Mwisho Lakini wewe si bado mwanachuo na chuo nasikia kuna fursa za mikopo, wewe kwa upande wako ilikuwaje? Mimi alhamdulillah niliweza kufanikiwa kupata mkopo. Lakini mkopo ndo hiyo, wazazi anajua mtoto wangu ana mkopo. Kwa kile kipindi ambacho wanajua kwamba mikopo imeingia, lazima simu zao zinukie kwangu. Sasa pia wanataka mgawane huko. Simu zikiinukia kwangu maana najua na wao wanataka chochote. Hawatoniambia moja kwa moja kwamba na wao wanataka niwakatie kiasi, ila utasikia vibarua wa babako amemaliza, sasa inabidi angalau tutumie hata kidogo ili tuweze kuwalipa. Kwa unajichenga wewe mwenyewe, unapiga hesabu zako na fanya calculation zako, basi unachukua kama 250 au unachukua 300 kabisa na wapatia nyumbani, ili na wao wapate hela kidogo kujikimu na kusogeza maisha. Naam, shukrani. Ikiwa wewe bado ni mwanachuo, mimi sitaki tuguse mambo mengi sana, na ningependa tu labda utueleze hivi chuo kinafundisha zaidi kupitia darasani au kupitia maisha ya kawaida? Chuo wanafundisha staili zote kupitia darasani na maisha ya kawaida, kwa sababu ukiangalia hata mhadhiri anapokuwa anafundisha anazungumzia level zote.